السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kwenye hili jambo la al-kafa'atu, tumeona nsimamo ya wanavyoni tuliowataja kwenye kikao kilichopita, weko kwenye nsimamo yoyote kuweza kumua yote awe kufu yake ama asiwe kufu yake. Na wakastadili kuwa watu wote wako sawa kama meno ya shanuo. Sasa baadhi ya ulama wakalirudi hili kwa kusema maana ya hadithi ni kwa kuwa anna nasa mutasawuna fil huquqi wal wajibati, watu wako sawa katika haki na mambo ya wajibu. Wa annahum la yatafadhaluna illa bitaqwa, hawafadhiliani isipokuwa kwa ucha Mungu. Amma fima adaha, ama kwa wa yasiyokuwa hayo, min al-i'tibarati shakhsiyati allati, katika mazingatio mengi ya kimtu ya kishakhsi ambayo taqumu ala a'rafi an-nasi, yasimama juu ya tabia za watu, wa adatihim, na desturi zao na ada zao, fala shakka, hapana shaka, fi anna an-nasa tafawatuna fiha, watu wanatofautiana hapo sawa. Fahunaka tafadhulun fi rizqi wa thawa, pana kufadhiliana kwenye kuruzuku na kwenye utajiri. Na Mungu asema katika 71 suratul Nahl, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, na Mwenyezi Mungu kafadhilisha baadhi yenu kwa baadhi juu ya riziki. Naam. Wa hunaka tafadhulun fil ilm, pana kufadhiliana kielimu, yaqtadhi takrim, kuna kuhukumu takrim ya kukirimiwa mtu ambaye ni mwanachuoni. Yaqulu Allahu ta'ala 11, yarfa al-mujadala, yarfa Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anawainua na kuwakuza wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa elimu wanakuzwa daraja, na hawakuwata watu kuwa wanatafautiana katika vyeo vyao vya kiijtimai na katika marakizi zao za kiadabu na katika muktadha wa fitra wa kibinadamu. Wa shari'atu la tusadimu alfitrata wal a'rafi wal aadati allati la tukhalifu usula ad-dini wa mabadihi, na sharia haigongani na fitra na ada na desturi ambazo hazikhalifiani na misingi ya dini na maanzilishi yake. Na hadithi iliyochangulia katika ilivyoelezwa, anna Bilal radhiyallahu anhu, Bilali radhi za Mungu zimshukie, alifanya khita, alikwenda kuposa kwa kaumu minal ansar, wakakataa kumwozesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Bilali, qul lahum anna rasulallahi ya'murukum an tuzawwijuni, waeleze kwamba mtume wa Mungu anawaamrisha muniozeshe. Amarahumun nabii, sasa sikiza walivyostadili, amewaamrisha wao mtume bitazwiji inda adamil kafaa, kumwozesha wakati wa kukosekana hili la kafaa. Walau kanat mu'tabara lama amara, kama ingekuwa huzingatiwa singeamrisha. Lianna tazwija min ghairi kufi ma'murin bihi, kwa sababu kuwa kwa asiyekufu ni maamrisho. Wakastadiliki hiyo, sikia vizuri. Vile vile kutilia nguvu kwamba Salim maula mraati min al-ansar, huyu zawajahu Abu Hudhaifa, amemwozesha Abu Hudhaifa, min ibnati akhihi, kumwozesha binti ya ndugu yake, Hindu bintul Walid bin Utba bin Rabi'a. Hivyo hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha mwanamke mmoja wa Kikureshi, Fatimatu ukhtu Dhahak bin Kais, wa hiya min almuhajiratil awwal, ni katika wale wanawake wa lugura kwanza, antutazawaja Usama qaila laha, kuolewa na Usama kwa kumwambia olewa na Usama, wewe mume wake awe ni Usama. Rawahu Muslim an Fatima bint an Fatimata bint Qais, masala kwenye juzu ya 3 safa 129 subulus salam. Na vile vile kapokea Dara Qutni kwamba ukhti Abdurrahman bin Auf
kanat tahta Bilal, alikuwa chini ya Bilali. Na yajulisha hilo kwamba Aba Hind hajama nabi sallallahu alayhi wasallam fil yafuqi, maana kaffahu anhu wa manahu kanzuya. Na aliyafuq imetafsiriwa kwa mwanzo wa usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya bani bayadha, muozesheni Aba Hind kabisa. Na ni hadithi aliyopokea Abu Daud an Abi Hurairata kwenye Nailul Awtar ya Shaukani, pia yako volume ya 6 safha 128. Vile vile zikarudiwa ahadithi hizi, wasema ulama wetu, bimuaradhatiha bi ahaditha ukhra, kwa kule kugongana kwake na hadithi nyingine. Hadithi nyingine ambazo zatakaje, tatatallabu lkafaata, zinazotaka kafaa, ya kwamba kusawazike kati ya mwenye kuolewa na mwenye kuoa kwa zile sifa tulizozitaja. Fatakunu mahmulatan ala nadbi walfadli, hizi zinazostadiliwa zitabebwa kwenye maana tu ya annadf na alfadl. Wabianna taswiyata baina al-arab, na kwamba kuwa sawa kati ya muarabu ama waarabu. Wa ghairihim, na wengine, innama huwa fi ahkami al-akhira, haya yote ni katika hukumu za kiakhira. Ama fi dunia, ama katika dunia, faqad dhahara fadla al-arabi ala al-ajami, imedhihiri fadla za muarabu kwa siku wa muarabu. Fi kathiri min ahkami dunia, kwa mengi katika mambo ya kidunia. Sasa haa mambo ya kidunia ya kufadhilia na kinamna hii, lakini mambo ambayo ni ya kiakhira, inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa hili ni suala muhimu katika kulifuatilia, ili tuende mwisho wa uamuzi wa wanavyoni kulingamana na nguvu za dalili na kule kustadili kwao na namna ya kutolea kwao dalili katika nasi ambazo wamezitegemea, itakuwa kwenye kuoana mume na mke. Yoyote aweza kumua yoyote, iwe kufu yake ama isiwe kufu yake. Ama alkafaatu mu'tabaratun, ama alkafaatu si mu'tabara. Haya ni kuwafuatilia haya maneno ya ulama wetu, ili tujue mtu akisimama kwa jambo hili la kuoa, basi antifuti nani ambaye wako sawa na wamefanana kiakhlaki, kidini, kimaadili, kinamna nyinginezo zilizotajwa na ulama, kwa sababu maisha ya ndoa na safari hii ni safari inayotaka tumo la maelewano na tumo la kufikia kwenye malengo husika ya uhakika yapatikanao katika suala la wawili kutangamana. Tutalitazama hili kwa mfumo wa maneno ya ulama wetu, wakitoa ahkam kwa kustadili kwenye matimbuko ya nusus na kutazama nguvu zake hizi nasi, na msimamo mkali kwenye mawili haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninamuomba kwa unyenyekevu atujali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.